89.0 Arusha. Get ready. What's up? Kwa majina yangu naitwa Mary Matthew aka Miss Lady. Nawakilisha 89.0 Arusha. Mimi ni mfanyabiashara. Kwa mwaka huu 2016 nataka kupanua zaidi biashara yangu kitaifa na kimataifa. Radio Free Africa 2016. Mbele bila kusita. Mbele bila kusita, siku ya 15 ya mwezi Januari 2015, Dance Night Show inaondoka, yani hakuna kulala. Yohana anaenda kulala, sasa ni Good Morning Africa katika saa ya kwanza. Na mara zote hii inakujia kutoka RFA Dar es Salaam, tukishirikiana na wenzetu wa pale Ilemela Mwanza Tanzania. Ni siku ya Ijumaa, siku ambayo pia inaugawa mwezi katikati, mwezi Januari. Shikamo Januari. Habari zenu ndugu watangazaji? Salama kabisa. Mwamejibu kwa nani sana? Bena mwamejibu kwa mbwemu. Mwana wa wana. Marashi. Ujemwelewa Beni bado? Marashi ya rashashi. Unashangaa. Marashi. Ubibi ameingia. Ameingia hapa amefanya ziara kushtukiza. Nataka nije nitumbue majipu ya alfajiri. Bahati mbaya umetolewa mbavuni. Si pamoja na msikilizaji wa kipindi hiki, ukisikia hivi unaweza kufikiri ni saa 4 asubuhi hivi. Ukasema, "Eh, nimeshalala kazini." Kumbe bado. Tayari saa 11 na dakika 2 ni saa za Afrika ya Mashariki. Leo ngoja tuanze na mazoezi kwanza. Mazoezi tunaweza tukaanza kuongea pale katika 15678. Dennis Mwasalanga umenisikiliza, lakini kuna bibia anakunywa chai. Nimekwambia nimekuja leo sio business as usual. Leo ni serious business. Serious business. Why business serious? Lile ni mtono huyo. Na mwana wa wana, mwana Antala. Na tutaenda paka pale saa 12 kamili za asubuhi. Inapofika saa 4 kamili ndipo Good Morning Africa inamalizwa, na timu kubwa utaisikiliza hapa RFA Dar es Salaam. Saa kwanza utamsikiliza David Azaria, Dennis Mwasalanga, Lila ni mtono, Ben Mwanantala. Lakini baadaye saa ya pili utasikiliza BBC katika masafa FM, masafa kati utasikiliza Sauti ya Amerika. Inapofika pale saa 1 kamili ni kipindi cha matukio, kumbuka kinakujia baada ya Watanzania tuzungumze magazeti, kipindi ambacho pia unasikiliza kutoka hapa hapa 89.3 Dar es Salaam, jiji la kibiashara, jiji la foleni, jiji ambalo mradi, yani kuna watu walianza nao feel dadi lao hujaanza, yani ule wa mabasi ambao yanaenda kasi, mtu alizindua story pale akizungumza na waandishi wa habari mpaka leo anazungumza kama ameajiriwa mpaka wamefukuzwa mradi ya ujaanza. Mwe. Na nikimaanisha Dar es Salaam. Na pale saa 2 kamili ndipo unasikiliza Vodacom burudani zaidi ambayo inakujia hapa RFA Dar es Salaam. Leo ni Ijumaa, inakuwa ni bonanza ina yake ya michezo, na mara nyingi unakuwa na wenzetu pale Mwanza. Jumatatu mpaka Alhamis Glory Robinson Nema Ndeto anasikika hapa hapa Dar es Salaam. Saa 4 kamili, saa ya 5 inamalizwa, unasikiliza RFA Bonanza. Na baada ya taarifa habari saa ya kwanza, saa ya pili unasikiliza Bonanza ya pili pale saa 5. Na leo wiki iliyopita kulikuwa na pocho lako. Rosa utaniambia ili jina, sijui mmeli hariri au bado inaendelea pocho la pwani, utaniambia vizuri. Ila mimi bado naendelea kutambua kwamba bado ipo ile saa. Ni miongoni mwa vitu ambavyo mnavisikiliza leo. Karibu tuboreshe ubongo. Hivi ni ubongo wa nyuma kati na mbele? Ubongo wa nyuma wakati na mbele. Wakati na mbele. Pons Valori. Cerebellum na cerebrum. Baoloji sasa. Tumeshafika kwenye bios. Dr. Matuza huyu hapa. Hem, tukumbushe huu ubongo ambao unatupa shida. Kwamba watu wanataka hivi maneno maarufu Tanzania ni yapi? Kuwa mstaarabu. Sikojoe hapa. Hayo ndo maneno maarufu Dennis. Sizibegeti. Lipa kodi.
kwa mstaarabu. Anaomba kuambia mwe inchi. Good morning Tanzania. Brain ina pons varoli, ina cortex, ina cerebellum na cerebrum. Unaelewa? Sasa hizo sehemu ni sehemu ambazo zinatoa zinaonyesha kila moja ina kazi yake. Cerebellum ndio hii ya mbele. Hii ya mbele. Ambaye kwa juu ni sehemu ambayo ina tafsiri. Juu ya cerebellum. Ya mbele hii. Ina tafsiri. Cerebrum ni sehemu ambayo inapokea ina vitu vingi sana. Pons valori ni sehemu sasa ambayo inatoa. Lakini ndio sehemu muhimu sana katika sehemu ya ubongo ambayo ndio ya nyuma, ya huku nyuma. Ambapo mtu yote akikupiga tafsiri yako yote iliyokuwa imesha tafsiriwa tayari imeletwa kwa ajili ya kuwa delivered kwenye mwili inapotea. Na wewe mwenyewe unaweza ukakata. Ni rahisi sana kukata mawasiliano kwa kupitia hapa. Kwa hiyo tumani nasema hivi vitu vinategemeana. Uwezo wa kufikiri na mazoezi. Sasa uwezo wa kufikiri na mazoezi ina maana sasa ndio hiyo kwamba pokea, kutafsiri na kutoa. Pokea, tafsiri, toa. Umeona. Ukishaona namna hii tayari imepokea. Umepokea muono. Sasa wewe unaanza nani? Unatafsiri. Tafsiri inaweza ikawa umeona rangi, umeona ukuta, umeona maandishi, umeona picha, umeona sijui nini. Yaani kile sasa itategemea akili yako iko interested kwenye nini. Umeelewa? Utaviona vitu vingi sana nani. Lakini utakachoweza kusema ni hiki kimoja. Kutokana na jinsi akili yako ilivyotafsiri sio kupokea. Okay. Yaani kwa sababu imepokea mengi. Kwa sababu nikiangalia hapa mbele vitu vingi sana naviona. Lakini specification yake ipi? Specification yake ipi katika hivyo vipi ambayo imekuwa sasa iko interesting kwako? Unakuja kutoka ni kiti tena kile cha njano au kile chekundu. Sasa unaanza kukielezea kile ambacho ndo kimetafsiri. Ambacho wewe sasa concentration yake imekuwa kubwa au interest yako imekwenda. Umeelewa? Kwa hiyo unapokitoa ndio hiyo, kwa mfano labda nakitoa kwa kuzungumza. Nazungumza bwana nani naweza nikaa namhusisha sasa mtu mwingine kwamba huyu naye mwenye baa hii bwana. Yaani anapenda kweli viti vyekundu. Yeah. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nimeona kiti pale. Sasa nikakitafsiri kile kiti nikakihusisha na mtu anayemiliki. Kwa hiyo swala la kuendelea kuwa nasema, kwa mfano nikawa nimekariri sasa vitu vyekundu, lakini na maana kila ninapokwenda kukiona kitu chekundu nafananisha na kitu fulani, nahusisha na kitu fulani, halafu ni mimi na mponda ambaye anavimiliki vile vitu vyekundu. Najenga mazoea ya kuvichukia sasa vitu vyekundu. Eti kwa sababu mimi ni Yanga na siipendi Simba, na Simba ndio wanatumia. Kwa hiyo nakihukumu kiti kile kwa sababu ya kufanyaje? Kwa sababu huku kichwani una kitu chako. Kwa sababu tayari nimeshajenga mazoea. Okay. Ambayo ni mazoezi yangu ya mimi mwenyewe kuona kwamba hii sio. Good morning, morning. Mazoezi ni mchezo. Na michezo ni afya. Hizo leo nitafanya mazoezi kwa siku mbili, then siku ya tatu, ya nne na sahau. Aya, daktari ametukumbusha hapo. Cerebellum, cerebrum na pons valori. Mwe. Ni ubongo wakati wa mbele na wa nyuma ambazo zinatufanya akili zetu kuwa intact na Ben, kuna timu mazoezi ambao wameonekana kwenye 15678? Ya wapo, lakini pia Deni Mwasalanga ni kiu kweli ukiangalia katika hizo sehemu tatu ambazo zimetajwa za ubongo. Yeah. Kila ubongo una kazi yake. Kabisa. Na wakati tukisoma tulikuwa tunajiuliza mtu unawezaje kutambua kwamba pengine kiki ni kiatu. Unaweza kutambua huyu ni lili au huu ni mkanda, ama hapa ndo navaa, ama hapa ndo nakula, nasikia kiu. Yaani kuna vitu ambavyo vinakuijia, kumbe ni kazi tu ya ubongo ndo inayofanya. Lakini mwingine anakuambia ni mimi nimefanya maamuzi. Yaani mimi moyo wangu umefanya maamuzi. Yaani anatoa sifa ya ubongo anaipeleka kwenye moyo. Ni moyo wangu umefanya maamuzi. Mimi nimeamua tu. Mimi nimeamua tu kula rushwa. Kumbe ni ubongo.
nimeamua tu kufanya business as usual. Ndio anayozungumza pale. Nimeamua tu kutokulipa kodi. Nimeamua tu kula tu watu wewe. Nimeamua tu kuchafua mazingira hapa barabarani kumchana kwa upe ti. Kwa hiyo kiukweli kwa umeamua tu. Kuna kwa umeamua tu. Kwa mambo yako naamua tu. Unaamua tu. Unaona kuna mambo mengine ambayo ni positive, kuna mambo mengine negative, lakini kazi yeah ni ubongo tu ambao unakuwa una positive na negative. Ndio hivyo hivyo unachokimaanisha. Ni ubongo gani huo? Lili wewe umeamua kitu gani? Ni moyo ama ubongo? Ehe, tanta useme kwa eti maamuzi uliyofanya hadi kufikia hii leo ni ubongo ama moyo? Moyo wangu. Ewa, kama jaenda kwenye moja tano sita saba nani msikilia Azaria, ni ubongo gani huu ambao unasababisha maamuzi hayo yasiyofaa? Sasa jibu sio na hata jibu lile, anaitwa ubongo gani unasababisha maamuzi yasiyofaa? Matuzi yuko wapi? Ameshamaliza. Yaani sasa hivi sasa hamna matuzi. Hiyo ni kitaalamu zaidi ya Zaria. Nasikana wanyuma. Wanyuma? Si mwambie Zaria. Au kwa sababu uko mwisho? Utakao ubongo wanyuma. Inawezekana. Si uko mwishoni. Azaria? Hata maamuzi yake yanakuwa mwisho mwisho. Sinakwambia amelala. Nani arare mura? Wacha hiyo kitu. Bita ni bita, ujalala. Ewana, Dennis na... Niusikia kuna sauti na isikia kwa mbali hapo. Hiyo sauti... Haya bana. Weka loudspeaker na lelele. Amesema kuna sauti anaisikia lakini hajasema kuna sauti ya nani. Ngoja kuna sauti ya nani? Kuna sauti ya Fide hiyo. Sio mwanaka. Na David, msubiri kidogo. Haki mshaanza kufanya fujo. David subiri. Nilisema kikosi mazoezi bwana, niombea mimi niwatambue wachache. Alafu tuende moja kwa moja kwenye jambo la msingi ambalo tunataka kumalizia baada ya ofisi kusema pato limekuwa, tunataka tusaidie kulikuza zaidi kama tunaweza. Kama tutaweza basi tuendelea tukuimba ngonjera hizi hizi za tupo kwenye mipango. Na ndugu mtangazaji kija afungua kifua anasema serikali itajitahidi akizungumza na waandishi wa habari. Sema itajitahidi kuongeza tutaongelea kodi wapo. Haya, twende kwenye tumalizana nao. Anasema Henry Mwaluko wa Manyoni, asante sana mwalimu kutukumbusha somo la science. Mwalimu. Mwalimu. Lakini Dennis, Benny, Lily tupo pamoja, Elias Kayeye, John Pande za Godowni, Tongi Nzega, Tabora hiyo. Lakini makampuni yaliozoea unyonyaji sasa yamegonga mwamba. Naitwa Mateso Malolo kutoka wilaya ya Malinyi. Na hiyo ni timu mazoezi na. Nayo ni timu mazoezi. Nataka amefikiria pengine hivyo. Nimeishia hapo. Oh, au tu. Haya, asante sana. Mwanantala. Na msikilizaji, jana tulikuwa na David na mimi pia ulipata nafasi ya kuwa msikilizaji wetu jana. Tulikuwa tukizungumza kuhusiana na kodi. Na tukasema siku hizi mbili tutaweka kanuni tofauti kidogo na burudani tutaipunguza ili tumalize wiki vema na tuweze kwa nafasi yetu kama tunaweza kujenga nchi yetu tutajenga hivyo. Ila hata tukiweza kubomoa wako katika ujenzi wa taifa. Hiyo ni kama lolote. Kumbe una lolote. Unakula tu. Na Tanzania inakadiriwa kuwa na wafanyabiashara wadogo takriban milioni 4. Wasiolipa kodi. Takriban naweza kawa hata milioni 10. Around. Around figure. English sasa. Hivi ni kazi yupo hapa. Napokuja na Waingereza studio. Na wafanya biashara hawa wadogo wadogo takriban milioni 4 wanashindwa kulipa kodi kwa sababu ya kutorasimishwa. Natuaje ile? Unakumbuka mkurabita ya mpango wa kurasimisha biashara za wanyonge na nini na nini. Okay, mkurabita. Kurasimishwa. Na jana wakati tukitafuta gumzo la
juzi, kwanza juzi, baadhi ya wadau wakawa na ugomvi, wanasema mambo mengine Dennis aacheni tu nje ya mike. Eti wenye nyumba wasiendelee kulipa kodi kwa sababu ya hofu ya mkijadili watatupandishia. Au Ben jana umesha tikiswa. Twende kwa mifano halisi. Wewe. Ingawa yeye hayupo hapa, kama akakutikisa naweza kumtikisa hapo. Unajua unapozungumzia masuala ya kodi bwana, alafu pia kuna nyumba hizi za kukaa kwa miezi 6, 12, lazima ujipange kwanza, la sivyo. Ah, kwa nataka kujipange kwanza, tutakuja kuzungumza. Alafu tutakuja kuzungumza. Okay, sawa, basi wewe kwenye nyumba tutakutoa. Lile ngoje tikiswa. Ah, bado. Kenya wenzetu walishavuka tayari na kwa mwezi nasikia na yuko kwa mwezi. Ah, kila pesa, kila thumu inakatwa kwa hiyo. Nakumbuka mwaka 2013, wote walikuwa na biashara Dodoma. Sijui kama mlipata kusikiliza. Wabunge kwamba Ben, kama wewe ni mwenye nyumba yangu, mimi nakuwa naenda TRA. Sawa? Nakata kabisa kodi yangu ya TRA ambayo ni asilimia ile ni itakuwa ni paye ama itakuwa ni hebu nisaidieni wataalamu wa kodi hasa ndio hapo kwa shida, kwamba nakuja kulipa nalipa kodi ya pesa ambayo nakulipa. Sasa Kiingereza chake mtanafuta. Naenda mimi TRA naikata kabisa ile napeleka TRA. Hii pesa itakiwa nilipe kodi ya nyumba ya mwananta. Kwa hiyo wanakupa receipt na kuletea pesa na receipt ya ya nimekulipia kodi, nimekusaidia. Sijui ilishia wapi. Yaani sijui kabisa. TRA watakuja kwenye, kama mnatusikia mtatusaidia, mtatutafuta, sio kila siku sisi tuwatafute, mtusaidie kutoa majawabu haya kwamba iliishia wapi. Maana naanza pita sasa. Umenipeleka TRA. Umeenda kujitaki. Haya, tusikilize watu afu tuendelee. Lilian na Mwananta wamekaa kimya. Wanasikiliza, tutapita tuko nayo nyumbani. Unapozungumzia hapo ni pa moto na panahitaji pia kutoa majibu ya umakini mkubwa. Naogopa, najua mnaogopa. Mimi niache nitaongea mpaka mwisho. Yaani hilo jipu ni gumu. David, naogopa kugombana na mama wa nyumba. Dennis, nakupata, nakupata. Aha. Ngoja baada msukosuko. Eh? Ahmed alikataza kabisa kujadili haya mambo. Dennis kabisa na Saudi. Yapo mengi. Unajua sio kwenye nyumba tu Dennis. Sio kwenye nyumba tu. Kuna maeneo mengi. Na kuna eneo moja hivi alijaguswa, alikiguswa hilo ni zaidi ya nyumba. Yaani hapo ndipo kuna jipu. Jipu ambalo limekaa vizuri. Hiyo nyumba sawa ni jipu, lakini kwa sehemu moja hivi mimi nitakudokeza hapa hapa. Na unapotumbua majipu bana, wala hauna sababu ya kuogopa. Wewe litumbue tu. Tena kama halijaiva ndio vizuri, na kichana kwanza na wembe, alafu ndio unawekamo. Taifa, biashara, burudani na michezo. Tuma neno Star TV kwenda namba 15612 na utaunganishwa na huduma iliyo bora kabisa. Huduma hii kwa sasa ni kwa wateja wote wa Vodacom, Tigo na Zantel. Utatozwa shilingi 100 tu kwa siku. Jiunge sasa kwa habari kemkem. Watu wengi ukizungumza masuala ya kodi, najua mtakumbuka escrow. Ndio basi. Mimi atasema makontena. Basi, yani vingine wala mkumbuki. Najua wengi watabaki hapo. Dennis, Mheshimiwa Spika, hii nchi tunadanganyana tu, lakini duniani kote ulipaji wa kodi ni imani. Kama watu hawana imani na serikali yao, hawezi kuona sababu ya kulipa kodi. David Ulita,
Dennis nilikuita bana, unajua kuna sehemu moja hivi mimi nadhani unganisha tu yote. Ni saa 11 dakika 20 zimesalia dakika chache. Lakini hebu unganisha na hili hapa Dennis. Hivi we kuna wakati kuna jamaa ukiishiwa hela kuna jamaa fulani hivi huwa wako mitaani. Na mara nyingi unakuta wale jamaa wanakaa maeneo ya benki hivi, maeneo ya benki. Wanakopesha sana pesa kwa watu wale ambao wanahitaji pesa, ila riba yao ni mara 100 ya bank, riba inayotolewa na bank. Akikupa milioni moja, basi ujue atakao kurudisha milioni moja 700,000, 800,000. Aya, kiangekuwa analipa kodi akibanwa vizuri, aya, alipo kodi nyingi sana hiyo kuliko hata nyumba hiyo. Nimemaliza. David, nijamai kilina ya kwa nasama unataka tusikopesheke. Hei, sasa kama nimechofa hali ya hewa basi ba. Jipu gumu. Tukajua jipu ni lafmedi. Anamaanisha wale wakopesha fedha, hivi nao walipi? Hivi walipi na wale? Lakini Mkombe Zanda ni mbonyeza, anasema hata wale wanao pale good morning Tunduma. Hivi tuko tujisalimia watu Tunduma pale boda ya Zambia na boda nyingi za pia ya huku Kenya. Sijajua ya Uganda, sijatembea kidogo. Ila ya Zambia naifahamu sana. Sijajua pale ukina Mwakata. Ilikuwa ni wale wanaobadilisha fedha pia. Sema jipu mengi. Kwa tu message sana. Lakini nilisema niligusia pale kutorasimisha biashara. Na ningependa umsikilize meneja urasimishaji Mkurabita. Mkurabita, sisi hatujakwama. Tulichofanya ni kutoa mapendekezo ambayo baadhi yao yameshafanywa kazi. Kwa mfano, kanuni zimeshatoka na hivi karibuni zitazinduliwa ili ziweze kuanza kufanya kazi. Na hizo zitawezesha sasa mtu kama MC kuwa na kampuni ambayo inatambulika na itakuwa inatambulika kama mlipa kodi. Labda niseme kuna mapungufu kidogo kwenye usimamizi wa hizi sheria. Ndio sababu kuna baadhi ya watu wanafanya biashara nje ya mfumo rasmi, alafu hakuna hatua kamili zinazochukuliwa kwa ajili ya kuwafuatilia na kuhakikisha kwamba wanaingia ndani ya mfumo rasmi na kuweza kuchangia kwenye pato la taifa. Mkurabita, sisi hatujakwama. Tulichofanya ni kutoa mapendekezo ambayo baadhi yao yameshafanywa kazi. Kwa mfano, kanuni zimeshatoka na hivi karibuni zitazinduliwa ili ziweze kuanza kufanya kazi. Na hizo zitawezesha sasa mtu kama MC kuwa na kampuni ambayo inatambulika na itakuwa inatambulika kama mlipa kodi. Labda niseme kuna mapungufu kidogo kwenye usimamizi wa hizi sheria. Ndio sababu kuna baadhi ya watu wanafanya biashara nje ya mfumo rasmi, alafu hakuna hatua kamili zinazochukuliwa kwa ajili ya kuwafuatilia na kuhakikisha kwamba wanaingia ndani ya mfumo rasmi na kuweza kuchangia kwenye pato la taifa. Bana have hapo Mkurabita, meneja wa urasimishaji, anasema changamoto kidogo. Hivi kwani changamoto kidogo? unajua Dennis, bado sijajua sana mpango umefanikiwa kwa kiasi gani. Mkurabita. Mkukuta. Mkurabita, at least mkukuta. Angalau mkukuta bado kidogo, lakini Mkurabita lakini bado napata kigagaziko. Lakini kigagaziko, ngoja basi twende taratibu. Nimesema leo tunabidi tuzalie taratibu kabisa. Mke majibu mengine. Mimi nichukua na kimaanisha hapo. Umepata mgagaziko. Kigagaziko, ukakasi. Mkurabita. Umeleta mtanziko kichwani. Mkurabita, si mkukuta na nini? Ni mipango ya muda mrefu zaidi kama utakumbuka. Ni ina miaka mingi zaidi. Lakini mimi nafahamu kitu kama hakina faida hasa kwa taifa, sidhani kama kinaweza kikachukua muda mrefu kikaendelea kusifiwa, kuzungumziwa kama hakina faida yoyote. Lakini hadi kufikia hii leo tunakiona kwamba bado ni mpango ambao upo, tena mzuri zaidi ni kwenye serikali, kwa kuna manufaa ambayo yanapatikana. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba licha kuwepo kwa muda mrefu, kuna watu ambao wamefaidika. Kwa hiyo na huu mpango, naam. Kwa hiyo inamaanisha ni mpango wa muda mrefu. Ni mpango wa muda mrefu. Bado umekuwa na manufaa. Bado tuko nao huko vizuri. Ingawa haujakulenga moja kwa moja, lakini bado umewalenga watu wengine kwa kiasi kikubwa pengine. Kijijini, mjini pia. Haya commission. Ujambo lakini. Kwa commission anachokisema kwamba ni mpango wa muda mrefu na una faida. Una faida. Na ndio maana bado upo mpaka sasa. Hivi Uhuru tumekaa miaka mingapi? Kwenye Uhuru tumekaa mingapi? Uhuru. Si chini zaidi ya miaka 50. Jamani tayari huko. Tayari. 200 hivi.
tutafika mpaka miaka 300. Kuna mataifa mengine yanadhimisha miaka mingi, miaka 200 ya uhuru. Kwa usishangae si kuwa miaka. David, watu natamani watoe nje. Huyu kamisha analeta shida. Tayari huko, tayari. David, kimenuka. Nadhani umemmsikia pia kamishna. Tayari nini sasa? Kuna mashtaka tayari hapo. Kamishna. Sikia hii hapa, sikia hii hapa. Yepi ya. Sikia. Watangazaji, hiyo mada mbona mnaogopa kuifafanua tumbua tu kama ni jipu. Angalia kwenye namba 15678 hapo. Watangazaji, mbona mnaogopa? Aya. Naogopa nyie. Jipu. Na tupata yu kumsikiliza mmoja ya watu ambao wanasema hivi, ambao hapo kwenye sekta rasmi mmoja ya watu ambao hapo kwenye sekta rasmi, huyo hapa, msikilize. Nasema tunaogopa haya majipu yatakwenda taratibu, lakini sana kuna ukweli hapo. Ngoja ngoja, MC Chazma Chu, attention. This is a fellow friend. Mpiga picha anapokea milioni mbili kwa masaa mawili matatu, halipi kodi. Mpambaji milioni mbili, milioni tatu, halipi kodi. Lakini kama tungeweza kufanya hawa wanalipa kodi kama ambavyo mwalimu analipa, anayepokea laki nne, laki tano, kwa nini hawa watu wanaofanya shughuli kwa masaa matatu, manne, matano hawasilipe kodi? Kwa ni swala la kulazimisha na swala la kuhakikisha kwamba tunaamua kufanya kazi kama nchi nyingine na kila mtu analipa kodi. Zamani ilikuwa laki tatu na nusu, msi na muziki, laki nne. Sasa hivi inapanda, inafika mpaka milioni. Unasema kwamba ni kazi kwa sababu nimeweza kununua muziki wangu, nimeweza kufanya mambo mengi ya kwangu mwenyewe, personal na familia yangu. Inalipa. Uliwahi kufikiria kulipa kodi? Tushafikiria sana. Tumesajiliwa BASATA. Sisi kila mwaka tunatoa ada kwa chama. Chama kinalipa BASATA. Kwa upande mmoja tunalipa huko. Kwa hiyo tunashiriki kwenye kulipa kodi. Kwa upande mwingine, ingawa najua ninachoongea nyinyi ni kodi hii ya kuambiwa wewe umeingiza mkopo pato hili, tunakata pato hili. Hiyo bado kwa sababu bado haijarasimishwa. Piga picha hapo. Dennis, rudia, rudia hiyo. Nilikuwa ni mchambuzi wa masuala ya kiuchumi akielezea what? Nirudie. Rudia hiyo. Nielezee kwanza. Kwamba sauti ya kwanza ilikuwa ni mchambuzi akisema kuna ma MC wapiga picha hawa. Watu unajua kwenye harusi hivi lina anaweza chakaa amepata 1.5. I'm not saying. I was seen out hata wakati David ya Ben au mimi. Anasema utajue milioni 5. Mtaona, mtaisoma. Shafunga mie, shafunga. Piga picha anapokea milioni mbili kwa masaa mawili matatu, halipi kodi. Mpambaji milioni mbili, milioni tatu, halipi kodi. Lakini kama tungeweza kufanya hawa wanalipa kodi kama ambavyo mwalimu analipa, anayepokea laki nne, laki tano, kwa nini hawa watu wanaofanya shughuli kwa masaa matatu, manne, matano hawasilipe kodi? Kwa ni swala la kulazimisha na swala la kuhakikisha kwamba tunaamua kufanya kazi kama nchi nyingine na kila mtu analipa kodi. Zamani ilikuwa laki tatu na nusu, msi na muziki, laki nne. Sasa hivi inapanda, inafika mpaka milioni. Unasema kwamba ni kazi kwa sababu nimeweza kununua muziki wangu, nimeweza kufanya mambo mengi ya kwangu mwenyewe, personal na familia yangu. Sema kweli, inalipa. Uliwahi kufikiria kulipa kodi? Tushafikiria sana. Tumesajiliwa BASATA. Sisi kila mwaka tunatoa ada kwa chama. Chama kinalipa BASATA. Kwa upande mmoja tunalipa huko. Kwa hiyo tunashiriki kwenye kulipa kodi. Kwa upande mwingine, ingawa najua ninachoongea nyinyi ni kodi hii ya kuambiwa wewe umeingiza mkopo pato hili, tunakata pato hili. Hiyo bado kwa sababu bado haijarasimishwa. Nimesharudia David. Hapo ni penyewe sasa. Tukiwa kutafakari kwa sababu sasa. Okay, sawa, kutafakari. Tuende kwenye maoni, unajua tujetenda haki kabisa. Na then David unaweza kupita kwenye 15678. Alafu huku sisi tutaangalia kwenye Facebook. Na msikilizaji, kama ulikuwa nasi jana pale kwenye uzi wa jana, ongezea tu pale chini. Tujaweka uzi mpya kwa sababu ni muendelezo wa mada. Na kuna jumbe kadhaa tukusoma Lilian, na jana tuliuliza, je, unajisikia fahari kulipa? Tuanze na David au tuanze sisi? Facebook. David, tunaanza Facebook afu tutakuja kwako kwenye 15678. Nimeziona chache za Facebook. Mpya. Side Musa Wanzega Tabora hapa anasema, bwana DM, sekta madini ni vilio, ongezewe kabisa ulipaji kodi. Madini. Magwangala. Hivi Dennis, kuna kitu ambacho kinaweza kuwa zaidi ya jipu?
Alipo si ulapo haya nasema sijisikii fahari, kodi imekuwa kandamizi, hawaangalii kipato cha mtu wao, watakayo kukadiria ndio hiyo. Mtu na biashara aina moja unalipa kodi tatu tofauti. Mimi nina guesti, TRA wanataka halmashauri nao leseni kila mwaka, na sasa wameleta hotel levy, yani ni shida. Okay. Ehe, na Sebastian Mabula yeye anasema inakera sana kusikia hawa wanaoitwa vigogo wasilipe kodi alafu walala hoi na mamantilie waumizwe binafsi kulipa kodi. Ni jambo zuri, lakini ndio hivyo, anaona kama kuna uonevu. Na Steven Elieza wa Loliondo Arusha yeye anasema kulipa kodi ni fahari yangu, kwani ni kwa maendeleo ya taifa. Taifa haliwezi kukusanya kodi kutoka kwa wamachinga na vijio vya mafundi toyo. Huyo ni Steven Elieza. Hizo ni baadhi tu ya zilizo nifikia, Dennis. Pat Duel Dero anasema good morning Mkurabita. Sasa sijui kuna mtu aitwa Mkurabita. David, tuenda kwenye 15678, na mimi kutakuwa na watu wengi sana hapo after rudi hapa kwetu Dar es Salaam. Dennis, ni kweli wapo katika namba 15678. Anasema David, tena hao wakopeshaji binafsi wanaokaa maeneo ya benki ni hatari sana, kwani riba yao wanayotoza ni kubwa sana, na wanaonea hasa walimu wastaafu kwenye mafao yao. Hii kitu hii nadhani kuna haja ya kuangalia mara mbili mbili. Tena wa jamaa afu wametajirika kweli kweli. Marco Mayeboyebo kutoka Ikolo Mkalama Mwanantara, kwa kweli nimeamka na wasikiliza safi sana RFI, pia safari njema wasafiri wote wanaosafiri leo hii. Gusa Heke kutoka Kavungwa iko wapi? Yeye anasema Kavungwa Mkuyuni kaliua jembe, ni zoezi tosha, hakuna haja ya mazoezi, kwani ni niko shambani. Yeye wakati yuko shambani, mwinjilisti Lamek Sahani Songa Mbele Tarima anasema tusithubutu kutolipa kodi, maana Kaisari mpe Kaisari na yaliyo ya Mungu mpe Mungu. Seni Gasaga yupo Mbulumbulu Tabora, kodi hizo sijisikii maendeleo, maana kinachochea rushwa. Sijamuelewa vizuri ujumbe wake huyu jamaa. Lujiga Nkumingi Choma Chankola Tabora anasema anamshukuru Mungu ameamka salama, anampa hai. Aha, we sio muda wake. Yohana Emmanuel alimaliza tangu saa 10 kamili. Simon Marwa Mseti kutoka Nzega Tabora Tanzania anasema nami namuunga mkono Azaria, wale wakopeshaji nao walipe, wasitunyonye mbele bila kusita. It is better. Watangazaji, hiyo mada mbona mnaogopa kufafanua? Tumbua tu kama ni jipu. Henry Mwaruko kutoka Manyoni kule anaitwa Mazenzele Mushadawa. Madefenge anapatikana Buhondo Nzega Mwanantala pamoja na Dennis. Mimi tayari nimeamka salama, ninapiga mazoezi, jasho limenitoka. Ngera kwako. Tupo pamoja tunawasikiliza tu. Bashiri Mnalima kutoka Songea Magereza. Kasim Mzizi wa Mchoteka Tunduru anasema unajua kaka, kuna serikali ya vijiji wanatoza ushuru kwa faida yao, yanauma sana. Ushuru gani sasa? Funguka bana. Sikuza atufumbi fumbi. Dennis Salum Babazwena wa kijiji cha Idodi Ringa anasema kaka David na Dennis na wasikiliza, kazi njema hapo RFI. Lakini pia nimesikia sauti ya Lilian Ntoro na Ben Mwanantara. Ben. Juma Ali Tutupa wa Soera Kondoa anasikiliza, anasema anajisikia fahari kulipa kodi ni sehemu ya maendeleo yake. Anaitwa Lucas Stefano wa kijiji cha Kigoma, kijiji cha Kirungu. Anastahili kulipa kodi, inapaswa alipe, hakuna nini wala nini. Juma Ali Tutupa shasoma ujumbe huo. Saka Kasere wa Zugi Mlole Kaliua, utumbuaji wa majipu umeleta heshima paka serikali za vijiji, hapa kazi tu. 11:34 Dennis, mimi nimeitivisha katika namba 15678. Lakini naona kuna jamaa ananimulika hapa, ananivutavuta shati. Saidi Mnyaruge
kutoka magugu pana anasema ulipaji wa kodi ni mzuri, ziko kazi nyingi zinaingiza hela lakini hawalipi kodi. Mfano mafundi ujenzi na wa mtaani wanaingiza pesa nyingi hawalipi kodi, na mafundi wa kupaua wanapaua jengo milioni mbili kwa wiki moja hawalipi kodi. Serikali watupe macho huko. Bahati nzuri Dennis Mwasalanga pamoja na Ben Mwanantala na Lilian Mtono, maoni tunayoyapata yanatoka kwa wahusika wenyewe. Kwa mfano Saidi Mnyaruge anahusika sana na haya mambo, kwa hiyo anajua milioni mbili kwa wiki mtu anapaua jengo afu haikatwi hata shilingi kumi kwenye kodi. Dennis, nimekupata pamoja na wachangiaji wengi akiwemo Mazenzele Mushadawa Madefenge. Haya, ila wito huma kwamba mnashindwa kufafanua. Eti tunaogopa. Tupo mazito. Mbona wenyewe wamefafanua vizuri? Na lakini vile baba tulieleza imekufanya msikilizaji pia ujue ni wapi unaona watu wanakimbia kodi. Joseph Mpangala kutoka pale Mtwara, nikatamani atusaidie kujibu swali hili. Mpangala anasema eti majipu inawezekana na sisi wa tangazaji tumechangia ya changanyike na mifupa. Habari ya Mtwara Mpangala? Habari nzuri ndani kwangu mimi. Mambo safi kabisa. Vipi huko bwana? Aisee huko kwa mama maisha yanaendelea. Sawa. Majipu huko? Hapo kama kawaida. Hebu atusaidie kujibu kombora hilo. Anasema tunaogopa waandishi wa habari, tunaogopa kabisa kabisa. Unajua Deni, kuna mambo mengine ambayo muda mwingine watangazaji tunawaachia wananchi waweze kupewa. Sasa wananchi wenyewe wanapojaribu kusema inabidi tuwaseme, lakini mara nyingi mara tajaribu kuleta mada karibu na wananchi ili wananchi wajiachie waseme kile ambacho tunawapigia. Kwa mfano tu hilo swala la kodi, kwamba kila mwananchi anakupa kulipa kodi ili nchi iweze kujiendeleza kiuchumi. Unajua tena sasa, baada kama hizi kusikilizwa kwa wananchi, lazima mwananchi mwenyewe umsikilize anasema nini, ana kwa kiasi gani anaweza kujiongea. Unajua mimi mtangazaji niweze kusema kila siku takuwa mtendaji wako, na ndio maana tunapeleka hizi mada kwenu. Sawa kabisa Mpangala. Bwana Mpangala, hivi kwa Mtwara mtu akuuliza hivi jipu sugu kwa Mtwara inaweza kusema nini kwenye masuala haya ya kodi? Nao ni nyumba kama Dar es Salaam, maana Dar es Salaam nyumba za Mbagala tu na Manzese tu zote zikilipa kodi. Tuzitoe hizo za Kinondoni na Sinza tu zikilipa zikilipa kodi. Elimu bure. Shule za dawa zote kabisa pata nani. Kwa nani Mtwara vipi? Unajua Dennis, katika swala ambalo serikali inachelewa kulifanyia kazi ni swala la kodi kwa wenye nyumba, kwa sababu ukiangalia Tanzania wananchi walio wengi wanaishi kwenye nyumba za kupanga, na hizi nyumba sio kwamba serikali hawazijui, wanazifahamu. Kuna swala tu la kuelekea mikakati na kuanza kutoza kodi. Wafikiria kwa nini unapenda kupanga unamlipa dalali 10% wewe mpangaji, mwenye nyumba hela yake iko pale pale. Sasa kwa nini mwenye nyumba asilipe kodi? Anafanya biashara kama biashara nyingine. Kwa nini guest house zile nyumba za kulala wageni wanalipa kodi? Kwa nini hizi wasilipe hizi tunazokaa sisi wapangaji? Kwa hili ni jipu lingine ambalo lazima serikali inapaswa kulifanyia kazi. Tena katika wakati huu mimi jana nimemsikia naibu waziri. Tutasikia tena hapa. Naam. Lazima walifanyie kazi. Yaani sio swala la kwanza kuweka mikakati kwamba tutalifanyia kazi baada ya miaka miwili au mitatu. Ni swala la kwanza sasa hivi, kwa sababu hili ni jipu ambalo linahitaji kutambuliwa muda huu.
Asante Joseph Mbangala kutoka Mtwara. Nadhani tutaendelea kwa pamoja. Majipu makubwa. Asante Mbangala. Asante Dennis. Majipu mengine makubwa. Unajua Dennis, kuna wakati mwingine sisi kama tuliopo kwenye tasnia ya habari tunachokoza, alafu tunaacha wananchi waseme. Sio kwamba sisi tuchokoze alafu tutoe maoni. Si kwamba tunaogopa. Na kitu kingine pia niongeze hapo Dennis. Ngoja kwanza. Kwani wakati tunaanza mwanzo ni nikwambiaje na ni mwananta. Nakumbuka. Na Neema ndiye. Nakumbuka. Lakini pointi ya Lili anayoizungumza na nataka niongezee hapo kwa msikilizaji asije akafikiria kwamba pengine kuna vitu ambavyo sisi tunavihofia. Hapana. Kwa sababu unajua kuna wakati mwingine kuna vitu ambavyo tunazingatia pia. Vitu vyetu sisi ambao tumepewa kimaadili. Umeshaelewa? Kwa sababu hata kama ukiwa kwenye eneo tukio wewe mwandishi huwezi ukasema miongoni mwa mashahidi hao ni pamoja na mimi. Hapana. Hata kama mashahidi ni tukio, lazima mtafute mtu mwingine ambaye alikuwa ni shahidi wa eneo lile pale, wewe usijiweke kwenye ushahidi hata kama mashuhudia. Ndio maadili ya mwandishi yalivyo. Kwa hiyo kwenye hii issue tumkumbushe tu msikilizaji kwamba moja kati ya masuala ambayo mataifa mengi ya nje yametupia sheria ama yametungia sheria kali na kuyaingiza katika katiba ni swala la ukwepaji wa kodi. Ukwepaji wa kodi. Kwa hiyo hivi China, tena China mbaya zaidi, kule China kuna sheria kali kabisa. Na hizi sheria zinatangazwa mara kwa mara katika vyombo mbalimbali vya habari. Kwa mimi siamini kwamba kuna mfanyabiashara ambaye hajui kwamba kukwepa kodi ni dhambi, tena dhambi kubwa kweli kweli. Mshaelewa? Kwa sisi tunachokifanya tunachokoza tu bwa, halafu wao watajua wenyewe watakavyofanya nini. Tunachokoza tu bwa. Yaani tunatupa tu mzigo mkubwa. Baadhi ya viongozi ambao wameshatoka mbele kusema watu walipe kodi. Nakumbuka mwaka jana kuna watu walikuwa chama tawala anaitwa hadi upinzani. Na maana upinzani ndio wanataka kumbe mambo mazuri. Yeah. Watawala hataki. Sema maki wanasema huyu mpinzani. Yaani ni maneno yake. Ngoja kwanza. Tulia. Nataka nimpe taarifa mzungumzaji kwamba hiyo kodi mnayosema kwamba itakwenda kukusanya na TRA waende wakatafuta kwa hakika wanaifuatilia. Hamuwezi kuifuata kwa sababu mwanasheria mkuu wa serikali alikishatoa waiver, alikisha ruhusu kusamehe kodi hiyo. Kwa hiyo hiyo kodi hamuwezi kwenda kuifuata, ilikisha samehewa na mwanasheria mkuu wa serikali. Asante sana. Mheshimiwa Speaker, hii nchi tunadanganyana tu, lakini nitaka msikize kwanza ile sauti ya mwanzo. Alikuwa ni marehemu Deo Felkingove. Okay. Mungu ampumzishe mahali pema peponi. Na mimi ni miongoni mwa vitu ambavyo nilimalizia kwamba ni yani, ilikuwa hata wakati mwingine mtu anajitokeza kuisaidia serikali tu, wewe unaporomosha chama. Yaani ilikuwa ni tuma ambazo zinatokea kwa sasa yule mpinzani. Nani mwingine? Kuna mtu kama Roger Mpina. Aisha hata mpinzani mwingine. Wengi ningewataja wengi, lakini tuachane nao. Lakini wengine walijitoa pamoja na kwamba waliandamwa sana. Na wengine hawajarudi hata bungeni kwa sababu ya ubisho. Mheshimiwa Speaker, hii nchi tunadanganyana tu, lakini duniani kote ulipaji wa kodi ni imani. Kama watu hawana imani na serikali yao, hawawezi kuona sababu ya kulipa kodi. Hawawezi. Na hasa pale ambapo watu wakubwa na muhimu ambao wanatakiwa walipe kodi kubwa, wanapokuwa hawalipi. Tumezungumza leo ni mwaka wa saba unazungumzwa hapa kwamba kampuni za simu hazilipi kodi sahihi. Sasa mnaacha vyanzo vikubwa vya kodi kama hivi, baadaye tunakuja kudanganyana hapa kuhusu tuongeze kodi ya mafuta ili tupeleke mwe vijijini, tuongeze kodi hapa ili tupeleke maji. Ni udanganyifu tu. Hii nchi ni tajiri. Tatizo kubwa vile vyanzo vya uhakika na vikubwa kabisa vya kodi, serikali imekosa ubavu wa kukabiliana nao. Na hiyo changamoto ya soko huria kwenye serikali ambazo ni dhaifu. Mheshimiwa Speaker, tunapozungumza vitu kama hivi, unapaswa Mheshimiwa Speaker utusaidie. Ukikaa unalinda kwa technicalities, Mheshimiwa, nalinda. Tunafuata taratibu zilizomo humu ndani. Kama unataka kuzungumza, zungumza, lakini sio kwamba mimi napenda nalinda, ni si sahihi. Kama tunavyoangalia kwenye mswada huu, bidhaa nyingi, raw materials nyingi zimepitishwa bila kulipiwa kodi. Kwa nini leo hii tunahangaika kuagiza vitu ambavyo tunaweza mtaji wake wa kuanzisha kiwanda hawezi kuzidi hata dola 20,000, lakini bidhaa hiyo hiyo inaagizwa kwa wingi kwa makontena kutoka nje? Mheshimiwa Speaker,
Mapendekezo ya serikali ni mazuri hasa ukizingatia kwamba yanalenga moja, kutekeleza ahadi ya serikali ya kuendelea kupunguza kodi itokanayo na mshahara paywa hii. Mbili, kuwashawishi wafanyabiashara hususan wale walio katika sekta isiyo rasmi kuweka kumbukumbu za mapato yao ili kurahisisha ukokotoaji wa kodi ya mapato. Ukweli ni kwamba vitu ambavyo vinaongeza mfumuko wa kodi, mfumuko wa bei ni mafuta na vyakula. Hivyo kitendo kinachofanywa na serikali kuongeza kodi kwenye bidhaa hiyo ni kuongeza ugumu wa maisha wa Watanzania na hasa wale wa kipato cha chini. Kambi rasmi ya upinzani bungeni ilipendekeza maeneo kadhaa ambayo pia ilipendekezwa na kamati ya spika kusaidia serikali kuibua vyanzo vipya vya mapato na kutoa taarifa yake kwako, maarufu kama taarifa ya Chenge 1. Wakati wa burudani barani Afrika, wakati wa mazoezi, dondoo za afya na mazoezi, wakati wa kutafakari, wakati wa somo la siku ya leo, wakati wa dondoo za habari, ni Fikra Tundu Hizi. Africa must wake up, the sleeping sons of Jacob, for what tomorrow may bring, may a better day come. Yesterday we were kings, can you tell me young ones? Hivi kweli serikali haina ubavu? Alikuwa sala kugumu. Bwana mengi alishasemwa, tunaweza mimi sitaki kusema maneno mengi. Tuchukue neno moja tu au mawili. Kazi tu. Mimi kama kila kitu kilishasemwa, nadhani hii neno litakuwa. Na msikilizaji naamini pia ume nadhani tumepata kumfafanulia, ameelewa kwamba kama neno ulikuwa halijaeleweka, nadhani tumesaidia kuleta karibu. Mengi alishasema. Yaani sisi niliona gazeti moja likifanya uchambuzi wa ziara za ghafla na kufukuza watu. Wakasema ni vizuri, lakini kinachotakiwa, unajua inatakiwa nilimsikia siku moja, alikuwa ni Charles Kayoka. Wakasema inatakiwa nchi iende iwe programmatic. Yaani mambo yaende. Isetu lile ni leo ukishateuliwa tunakuja mtimu wa Dennis. Yaani kuna mipango. Kazi tu. Sio mpango. Sio tu mipango. Nchi iende kama ni sheria ziwekwe vizuri. Nadhani bunge hili linalokuja litakuwa na kazi pia ya kuangalia vitu vingi sana ambavyo nchi iende. Yaani kama kiongozi mzuri wa leo, sheria zije zimlazimishe aje kuwa na kizazi cha viongozi wazuri. Sikaa leo mimi labda ni kiongozi mzuri, akija wa miaka mitano ijayo naanza kutoa kama hivyo. Tuachane na zile business as usual, nchi iende. Kwenda kwenye maoni labda. Ama Ben amekaa kimya, nadhani naye atakuwa ni au ulipata ulitembelea nini sawa kaza mimi niko sawa. Anasema haya watangazaji mmejitetea, nimewaelewa vizuri. Hatujajitetea, ilikuwa kwenye mada. Na ndio maana nilimuuliza swali Mpangala. Mimi nadhani kwamba sisi hatujitetei. Ngoja niongee kikoloni kabisa. We don't need any sympathy. Not now, not here. Not ever. Sisi tunaongea tu. Bas. Hakuna utetezi hapa. Tumeongea vitu ambavyo viko wazi kimadi lakini pia na kitaaluma. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia pia. Endelea kwenye maoni. Sita. Anasema kwamba Sita Jilunga kutoka Magalata Kishapu, kwa kweli kaka Azaria, anasema kwamba tumelipa vizuri sana somo, tumelipata vizuri sana somo la leo, lakini ni somo gumu sana kulitoboa. Masomo rahisi waga ya kuongelea wasanii Bongo Flava. Hayo rahisi sana. Ngoja kwanza. Karo hapa anasema hivi, wenye nyumba za biashara wanaopangisha wakilipa kodi, mpangaji si ataendelea kukamuliwa? Ile hofu ambayo tulisema. Na hiyo hofu ni Watanzania wengi. Hiyo ndio hofu kubwa, Dennis. Karo, hiyo ni hofu kubwa. Jibu la lile ni hapo. Ni hofu kuu. Hamis Gwila anasema kaka namshukuru Mungu na wasikiliza, asanteni sana, tumewaelewa. Joseph Ogendo wa pale Nyakabungo Mwanza anasema kazi nzuri, asanteni sana. Mwanamtala.
Bora hapa kwangu mimi anasema kwamba Isaka Kasele wa Zugi Mlole Kaliu wa utumbuaji majipu umeleta heshima mpaka serikali za vijiji ni mpaka serikali za vijiji hapa ni kazi tu. Lakini pia Facebook inasumbua lakini ya, uzuri yanahifadhika. Kwa hiyo tukiomba udhuru utuelewe. Nadhani pia umepata kuwasikia watu wengi sana na umeelewa. Mwidini Chedo toka Singida, mimi binafsi sipendi kulipa kodi. Kodi inawanufaisha wachache, bandari, TRA, panatisha kwa rushwa mapato. Sio mimi ni message lakini. Kuna hii ya Charles nisiiache labda Elisha anasema yeye ni mkazi wa Mlandizi anasema Tanzania inatakiwa ifike wakati tuache unafiki. Unafiki. Hivi kweli kama unakumbuka yale maneno aliyosemaga aliyoyasemaga Mwalimu Nyerere alisema kuna uhusiano gani wa kumfungia yeye na Mohamed Ali? Watu hawakumuelewa alikuwa anamaanisha masuala ya kodi. Anaitwa Elisha Charles John, yeye ni mkazi wa Mfungeni na Mohamed Ali. Tuache unafiki. Unafiki. Kumbuke Mwalimu Nyerere alisemaga. Nilikuwa namtafuta hapa lakini naona yuko bali. Basi aisee, muda bado kidogo. Ngoja tupate nafasi pia kuangalia utabiri pamoja na mambo mengine. Asanteni kwa maoni na tutaendelea hapo. Lakini nikumbushe jambo hapa. Sasa katika nchi kama yetu hamwezi mkaendelea kusema mnataka kujenga nchi ya usawa bila kurudisha heshima ya kazi. Mtabaki na tabaka zile zile tu. Wengine wanafanya kazi, wengine hawafanyi kazi, na kazi ni kitu sichi kitu cha heshima. Sasa Tanzania mtajidanganya kabisa kwamba mnajenga nchi ya usawa na bado hasa viongozi, tunasema viongozi tu kwa sababu kama viongozi mnayo mawazo haya kwamba kazi ni balaa. Wananchi wote watasema kazi ni balaa. I expect therefore the ministers to be in the forefront in this transition from business as usual to doing business better. Mwambie afanyeni kazi ama nitafukuzeni wote. Hamna maana ya kukaa hapa. Hatuwezi kutumia pesa ya umma, inakuja tu business as usual. Bila kubagua vyama vyao, bila kubagua dini zao, bila kubagua makabila yao, kwangu mimi kazi. Kumbe mtu anaweza ukala, which is not true. Kumbe mtu anaweza ukala, mtu hawezi kula bila kazi. Mnyama anaweza kula bila kazi. Serikali corrupt popote. Mwenye mali umwambie ni utalipa, usipolipa utakiona. Atacheka tu huyu, atambe unaniambia hivyo wewe? Kesho siji basi. Mengi alishasemwa, sasa sisi tunasisitiza kazi tu. Kwenye machapisho ya siku ya leo, msikilizaji, ulikuwa ukisikiliza saa ya kwanza matangazo ya fajiri kutoka RFI Dar es Salaam. Msikiliza David Lilian Mwanantala na Mwasalanga hapa RFI Dar es Salaam. David yuko pale Mwanza. Gazeti la Habari Leo limeandika kwamba wawekezaji 49 nchini kukiona ni waliokiuka masharti ya umiliki wa mashamba viwanda, wengine ni walioshindwa kulipa tozo na riba husika, walioozesha watoto miaka 13 kukamatwa. Habari Leo hilo. Gazeti mwana Nipashe limeandika Lowassa tangaza vita mpya na serikali. Serikali ya watega wazazi elimu bure. Majira CUF yasema ukimya si udhaifu, ni kuhusiana na uchaguzi. Zanzibar yasema tunaheshimu mazungumzo, ndio maana tumenyamaza, hatuoni sababu ya kushiriki uchaguzi. Na vigogo wa maliasili watuhumiwa ufisadi. Haya, Mtanzania fikra ya kinifu. Lowassa najisuka urais 2020, afanya kikao na wafanyabiashara da, awataka wabunge ukawa wadai katiba mpya, njia tano za kujihami na wizi wa mabenki, lakini polisi yapigwa mnadani, aporwa bunduki. Nimalize na gazeti la Mwananchi limeandika najiandaa kwa uchaguzi 2020 anasema Lowassa. Gazeti la Bingwa, gazeti la michezo limeandika Lowassa itaka Yanga ni yule mfungaji bora wa mapinduzi. Simba yaifanyia umafia wa kutisha URA. Kuna mtu ana michezo hapa? Champion. Okay. Kocha mpya Simba tumiwa tiketi ya ndege, mzungu wa kenua Milova naomba kurudi Ker agoma kuondoka, na Pluji mwaitangazia kiama Ndanda FC ni champion leo. Bwana ukiwa mtu mzungu kumbe una nafasi kubwa kuwa kocha Simba eh? Yaani tuondoke. Najua mwezi Januari wengine mtaenda kulipa kodi. Na
nawatakia kila la heri mkifurushwa huko kwamba ninyi mnajifanya mnatuita sisi majipu. Eish, mzee Makapi. You are going to read numbers. Lakini mwenye nyumba yangu hajaniingia sana. Naitwa Dennis Mwasalanga. Lilian Mtono. Mwanantala. David Azaria, baada ya sauti hii unaweza ukaendelea. Baada ya sauti hii nimeahirisha, sitaipigia tena. Wataniita eti. Kwa heri. David endelea tu. Wote ni uoga, lakini nadhani pengine Dennis utakuwa umeogopa maneno yaliyoko katika hicho kibao. Kumbe na wewe ni muoga. Aya, nikwambie tu kwamba wakati yote hayo ya kijiri, msikilizaji wa Radio Free Africa, kumbuka tu kwamba ukiwa unapanga mipango yako ya mwaka, hakikisha cha kwanza kabisa ni akiba ya fedha. Akiba hufanya maisha yako kuwa bora zaidi na pia sio ngumu ukiwa na Empower kutoka Vodacom. Kingine kizuri kuhusu Empower ni kwamba ukizidi kuweka akiba, ndio kuna uwezekano zaidi wa kupata mikopo. Fanikisha mwaka wako wa Empower kutoka Vodacom. Bonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli kuweka akiba Empower. Kwa maisha ni murua. Vodacom, kazi ni kwako. Mimi na Masawe tulikuwa na mtaji mdogo sana wa biashara gengeni. Kafanya fanyaje mpaka namiliki duka kubwa? Karibu rafiki yangu. Mambo yanaendaje? Yanakwenda basi ndugu yangu. Unasema? Ila Masawe, ulipokwenda na mimi nipeleke ndugu yangu. Mbona una fikra za kindezi wewe? Kikubwa ni discipline ya biashara. Hebu soma hapo juu. Jiongeze na Empower. Kipamoja ongeza rafiki yangu. Acha biashara kongoka vitunguu. Utabaki robo. Jiunge na mtandao pekee unaokuwezesha kukopa na kulipa kidogo kidogo hadi ndani ya siku 30. Kopa na kulipa kwa muda mwafaka. Uongezewe kiwango cha kukopa kupitia mtandao pekee wenye Empower. Empower, sababu tosha ya kwa nini ukiwa na Vodacom maisha ni murua. Vodacom, kazi ni kwako. Moja na dakika 57 na fika dakika ya 58, hiyo saa 12 kasoro dakika 2. Msikilizaji wa Radio Free Africa, wewe ambao unatupata katika masafa ya FM, itakapotimia saa 12 kamili tutakuunganisha na idhaa ya Kiswahili ya BBC kwa ajili ya kusikiliza Amka na BBC. Lakini wewe ambao unatupata katika masafa ya kati, tutakuunganisha na idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika kwa ajili ya kusikiliza Kumekucha Afrika. Dennis, kuna watu watatu hivi wamenipenyezea ujumbe hapa. Wanasema hiyo mada kama kuna uwezekano watu fulani hivi, takachofanya mimi ni kutuma ujumbe wao kuja kwako, lakini pamoja na namba zao, pengine ukiwatafuta kuna kitu kinaweza kikapatikana kizuri tu kwa faida yako wewe, mimi kwa faida ya Radio Free Africa, lakini kubwa zaidi ni kwa faida ya msikilizaji wa Radio Free Africa popote pale alipo. Kwa hiyo naomba kwamba ikiwezekana wote wamekutana katika simu yangu ya mkononi. Kila mmoja ametuma ujumbe kwa muda wake. Sasa sijui aliambiana, lakini ni ngumu kidogo kwa sababu ni watu ambao wako katika sekta tofauti tofauti. Wewe pengine ni majali watu hayo. Sasa nitakachofanya ni kukutumia tu, alafu wewe uone. Wanaomba kwamba ikiwezekana mada hii iendelee kwa sababu kuna majibu mengi. Wameguswa sana na wale ambao wanakaa maeneo ya benki pale, alafu walimu wanakuja wanawatoza, wanahangaika sana na hii kitu. Ni walimu, na tunaweza tukapata ushahidi upo mwingi sana. Walimu wenda pale na shida, alafu kopeshwa pesa, lakini riba yake aisee. Na kuna walimu wamefilisiwa kwa sababu tu ya riba hiyo. Jamaa wanashinda benki wale jamaa.
Sasa sijui kuna muunganiko nani kati ya nani na nani. Aya, mimi naitwa David Azaria kwa niaba ya wenzangu Dennis Mwasalanga, Ben Mwanantala pamoja naye Lilian Ntono. Sema bye bye katika saa ya kwanza hii.